na sihi wale viongozi ambaye walienda kutini kujaribu kuziwia hizi process. Mambo ya landa imalizwe kutini, mambo ya lande, mambo wazee na wananchi wanakaa pamoja na wanafanya vile wanataka. Mimi ningewasihi warudishe hiyo case kutoka kutini, warudi nyuma kama viongozi wote wakae pamoja na wazee, tuangalie yale mazuri na sisi. Na kwa sababu ya kwamba mambo ya title deed inahusu wananchi wenyewe, ni kitu inahusu sisi wenyewe. Hakuna namna mambo yetu ambayo tunahitaji inapelekwa kotini. Wale walienda kotini hawajachukua maoni yetu. Na mimi ni mzaliwa hapa Isiolo. Sasa niko maka 89. Maka yangu. Na niko ploti yangu sasa hana katasi kidogo ya leo. Kini kama tambara lime nakaa. Na kama tunaletea sasa title. 2000 alikuwa nimetafuta title. Baka nikashinda nikawachana naye. Sasa kama Mungu anatuletea title tunakubaliana. Sasa wale ambao wanapinga hatuko pamoja. Inaunga mkono ardhi yetu, mali ya mfugaji akae pile pile tu. Hapa town, kila town kutoka Garbatula, Marti, Isiolo, sehemu yote ile wananchi naishi. Abatoe title li, na sisi naunga hiyo mkono. Leo hii mimi nafurahi kwamba county commissioner, county governor akatoa cheti kwetu, tunafurahi sana. Kwa hivyo mimi nasema kwamba tuangaliwe hiyo cheti, tunakubali hata kama ni MP wawili tatu ili tano wote wakubali na governor wafutufate tupate cheti hiyo. Hiyo ndio nataka. Wale wanaongea kuhusu maneno ya jeshi, maneno ya mashirikao mengine, watu wako kwa pamoja. Lakini kusema simamisha, kusimamisha ni rahisi. Lakini ule anasema simamisha hana uwezo wa kutuanzishia tena. Maana yeye si pati ya wale walianza. Yake ni simamisha. Ukisimamisha hii ardhi, ukisimamisha iwezi anza tena. Na sio mara ya kwanza Isiolo kupata hawa maserovea. Wamekuja tena. Walikuja hapa, kelele ikaanza namna hiyo. Ule adjudication officer alikuwa ameletwa hapa akapelekwa Meru. Lakini pale wananchi wameonyesha kidole ya malalamiko kama kwa kambi za jeshi na yale mashirika mengine yanataka chukua ardhi kwa nguvu, hiyo ni lazima waingilie, kama ni kotini, kama ni mazikisano, lazima watu wakae mazikisane, watu watapewa ardhi kiasi gani. Sisi tunataka title ili tupimiwe ardhi zetu, tupate title deed, tumiliki ardhi. Hiyo title deed mtu anaweza kuwa kuna shida yake aende achukue loan na ajisaidie naye. Ningependa kukashifu sana the so called Pentagon vile wameingililia maneno ya titling, wanapingana na sisi wananchi kupewa title deeds ambayo tunajua tukipata inasaidia jamii zote za hapa Isiolo County kupunguza hata umaskini. Hizi kama raia wa Isiolo tunahitaji title, na tunajua ile title iko Isiolo ni 340. Hii 340 hawa wanajiita Pentagon. Hawa ni kati ya wale wa moja wako kwa hiyo title 340. Kwa hivyo wataki raia wapate title kwa sababu wanataka kuwatumia vipi. Si kama wanayudo wa Isiolo, tunaunga mkono hiyo exercise, na tunaomba viongozi wale ambao wanashughulika mambo ya kupata title deed waendelee hivyo, na tuko nyuma yao mpaka tupate title deed. Wale wanapinga, sisi tunakemea hiyo na tunasema tuko nyuma ya wale ambao wanatutafutia title deed.